zile jiko za kitambo zilikuwa ni ukipika nayo watu walikuwa najua ukitumia kuni ni kulia. So ilikuwa inatoa moshi mingi ambayo ilikuwa inadhuru afya ya wenye wanatumia ama familia. Na hizi ambazo ni improved ambayo tunatumia kwa saizi inahakikisha kuwa moshi ambayo inatoka inapunguza kwa percentage kubwa kuliko ile ya kitambo ambayo tulikuwa tunatumia. Nafikiri kufikia saa hii kama bado ningekuwa ninatumia ile mawe tatu singekuwa bado nafanya biashara yangu ya kupika mandazi. Kwa sababu nilikuwa natoka pale ile moshi imeniathiri na kohoa macho inakuwa red kila wakati watu wananiuliza nini mbaya na macho yako. Lakini tangu nipate hii jiko sijakuwa na tatizo lolote. Hata kukohoa sikohoi. Macho yangu siku hizi ni safi. Sina macho nyekundu kama hapo awali. Niseme utonaje tu hali ya uchumi vile iko. Unaweza kuwa uko na useme 200 unataka kubudget nayo. Uko rest assured ya kwamba kununua makata kama ni tin moja sasa ina range to kitu 50 to 70 hapo. Inaweza kusukuma for like unaweza pika nayo like pika nayo asubuhi, pika nayo lunch, pika nayo jioni tena kesho yake. Tena asubuhi lakini ile ilikuwa napika tunayo mara mbili peke yake. Jiko zetu zimesaidia sana ku reduce mambo ya air pollution kwa sababu ukizitumia una reduce smoke emission. So wakati ume reduce hiyo mambo ya kutoa yani kutoa moshi kwa wingi. Hiyo si tayari umejaribu kuokoa maisha ya wanadamu kwa sababu ya pollution ya air, si ndio? Na pia wakati unatumia hivi jiko nilisema unatumia tu kama ni kuni unatumia kama ni kuni mbili kwa kupika. So kama watu walikuwa wamezoea unaenda kwa msituni kukata miti mingi ndio uweze kupika. Hii unakata tu mti moja na inaweza inakuwezesha kupika kwa muda mrefu. We've received very good feedback because one, they are telling us the amounts of firewood that they've been using has actually greatly reduced. So, and that has, it means that a forest of trees are more sensitive.